Na sasa tuelekee kule kaunti ya Pokot Magharibi ambako msichana mmoja mwenye umri wa miaka 15 amenaswa chini ya mgodi wa dhahabu ulioporomoka katika kijiji cha Nawuru eneo la Alale. Nakiru Ngole Nyang alishindwa kutoroka katika tukio hilo lilotokea Jumatano wiki jana alipokuwa anaongoza operesheni ya uokoaji. OCS eneo hilo Geoffrey Ndiwa alisema kwamba kundi la wanawake lilokuwa katika eneo hilo liliweza kuepuka tukio hilo huku mmoja wao akinaswa kwenye mgodi huo. Kulingana na baadhi wa kazi, eneo hilo limekuwa hatari kwa uokoaji kwani wanashindwa kuondoa matope na vifusi ikiwa ni pamoja na mawe kutoka kwenye mgodi huo wa dhahabu. Hii watu alichimba gold siku ya Jumatano akafunika mtoto. Funika mtoto, watu wakaripoti kwa polisi. Mtu ya nyumba hiyo akaripoti kwa polisi. Akakuja na polisi usiku kuangalia. Akakuja kuripoti kwa polisi usiku, a polisi akakuja paka hapa akakuja kuona. Asubuhi watu akakuja Jumaramisi kutoa maji usiku, mchana yote usiku yote paka asubuhi. Mwili yako onekana mpaka saizi. Department yangu ya disaster management tukaamua response. Tumekuwa na ofisa wale wa disaster ambao tumekuja na hawa. So tukaamua kukimbia namna hiyo mpaka hapa. So jambo ambalo tulianza naye ni kwamba tumekawa mikakati yetu mara mbili. Mikakati yetu ya kwanza ni kutumia wale ambao walikuwa wamechimba hii mikodi kufanya search ama kutafuta mwili mahali iko. Alafu ikisindikana, mpango yetu ya pili ni kutafuta mashini ili tungoe mchanga na kutafuta mwili. Mimi ningeomba wenyeji wa hapa wajihadhari sana kwa kuchimba karibu na laga. Kwa sababu any time hii mvua ikinyesha maji inaanzia huko juu ikiteremka. So ningewaomba sana kama iko njia ingine wanaweza fanya, inaweza wasaidia kuliko hii. Hata watoto wadogo wanaingia ndani, wasichana wadogo, vijana wadogo wanaingia ndani ya hiyo shimo, na ni kashimo kadogo. So it is so dangerous. Ni tu tuseme Mungu anatusaidia tu, tungekuwa na nini mingi sana.